Shika Yania kumtikisa kidogo. Nyota zamani wa Gor Mahia anaenda kupiga mkwaju wa penalty dhidi ya kipa wa zamani wa Bandari FC ya Mombasa. Hapa nini kitaenda kutokea? Aweka wapi mpira? Anapiga hesabu zake Francis. Kahata! Kombani! Watanga wanafahamu susu linakaa wapi? Juu! Alichokifanya ni hesabu nzuri, licha kwamba kipa alikuwa na machale mpira unaenda wapi, lakini akainyanyua kidogo. Simba moja. Simba amekwisha pata penalty ya kwanza. Anakwenda TK Master, atakwenda kubeba nini kati ya viwili? Bana aliweka Kambani mbele ya Kaseja. Leo ni Beno. TK Master Tuisila Kisinda. Amekwenda kuiweka pabaya. Tuisila Kisinda. Hajaenda mbali. Kadesh moja. Akaipiga juu. Watoto wa mtaani wanasema kwenye dali kule. Ile nyavu imeitika tu. Simba. Beno ameenda kulia. MK14 Medi Kagere mbili, golikipa ni Faruk Sikalo. MK14 MK14 licha ya kumpeleka Malkiti na kumtupa Sikalo, mpira ulipenda sana mtambao wa panya na umekula nguzo, umerudi uwanjani. Naodha captain mchezo dhidi ya Stand United kwenye mikwaju ya penalty. ASFC ndio penalty yake ya mwisho alikosa akiwatumikia Simba. Inakwenda kupigwa, anakwenda kupiga mrithi wa jezi ya Kanavaro. Dalla Haji Shaibu Ninja amekwenda kwao, weka Kambani licha ya kwenda katika uelekeo sahihi kwa Beno David Kakolanya, na Sijida ya Shukurani akaenda kuitoa katika nyasi za uwanja wa Amani. Zanzibar ni nyumbani. Abdalla Shaib Ninja apigi panenka kama kaka yake, lakini ana uwezo wa kuwatipa magolikipa. Mchezo wa nusu fainali aliteseka Benedict Aule. Sasa ni zamu ya mnyama Chris Muchimba Mugalu akitumikia Dynamos. Mugalu amekwenda kwenye uelekeo sahihi, lakini hakuna alichoambua Faruk Shikalo. Umekwenda kujaa Kambani, mpira ule wa Chris Muchimba Mugalu umeenda mtambao wa panya, amejaribu kucheza lakini imeshindikana, umeenda katika kamba. Simba wanapata penalty ya pili, penalty moja wakikosa. Nizamu ya Mukoko Tonombe. Beno Kakolanya dhidi ya Mukoko Tonombe. Msimbazi wanachozi tone moja, na Jangwani wanachozi tone moja. Licha ya kutisha kwa kishindo, haikumtisha Beno Kakolanya. Leo anakosa penalty tatu. Yanga wakikosa moja, Simba wamekosa moja, na mbili zote wameweka katika kamba. Ni zamu ya Wakenya tena. Faruk Shikaro, wewe ulikuwa unadaka, mimi nalinda. Onyango anacheza tena. Faruk Shikaro, basi Faruk Shikalo alimuelewa zaidi Josh Onyango kwenye kupiga penalty, namna alivyoruka upande ule ule aliozef Beno, kaenda kumlipa akifuta penalty ya Josh Onyango Cheng, man of the match, nyota wa zamani wa Liverpool FC. Morogoro wanamfahamu akipita Mzumbe, ametokea Kagera Sugar kuja Yanga, yuko mbele ya Beno. Zawadi Mauya kiulaini mno, hatumii nguvu, lakini si mkwaju wa penalti. Anakwenda kuiweka mahala ambapo hakuweza kwenda mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ni gift na ni gifted, anafanya kama alivyofanya kwa Josh Onyango. Gadiel Michael Kamagi, what a penalti! What a penalty this is! Gadiel Michael Kamagi Mbaga hakujali kwamba ni penalty ya pressure. Kiulaini mno. Alimwangalia nani? Ulisikia wapi?
akili yake na mawazo yake amemtamanisha Sikalo. Na hii ni penalty ya maamuzi ya mwisho. Simba wamefunga penalty tatu wakikosa mbili. Daido Nibazonkiza na matumaini ya wanajangwani. Haya, alifunga penalty kwenye mchezo dhidi ya Singida United ya kirafiki. Nibazonkiza! Safari ya kurejea Dar es Salaam ni mbali sana licha ya spidi ya boti za Azam Marine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuona kama ni safari ya kwenda hija hivi. Hakuna ambaye ana sura yenye bashasha. Said Nibazonkiza uelekeo sahihi, lakini ilipowekwa imefichwa na password yenye pattern zilizovurugwa vurugwa. Unaotea vipi? Yani unajuaje kama imefichwa pale? Young Africans, mikwaju ya penalty minne kwa mitatu baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90. Sasa mwambie mtazamaji hapa, mdogo yake minepi yoyo, mtoto mdogo yake minepi yoyo, ile nicheza nawe cheza paka Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi. Wape salamu. Japo kwako sasa ni mpambanaji usiyekatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Simba na Yanga, natamani niwaambie kwamba changamoto za maisha zisikuharibie ujana. Mapinduzi tunatoa mahali send off FA ligi kuu, tuna ndoa ndoa. Tumemaliza. Shabiki tembea kifua mbele. Ogopa matapeli, Yanga haifungwi. Sisi ni Yanga. Oh jamaa huku atanidondokea. Ndio hatari. Mapigo ya moyo. Jamaa hapa naona mapigo ya moyo anaenda kazi. Sio kaanguka. Ah wapi? 37 ile ile. Ah hapa. 7.5 ile ile. Ila wewe hapa. Ah bana. Inaanza kuloa hiyo. Haina noma. Mazunkiza. Basi fresh aisee, nashukuru sana aisee. Kwanza kesho leo ni tarehe 13, sio tarehe 12 kama wao walivyozoea. Alafu cha pili sisi kwamba mapinduzi tunatoa mahali. Alafu sasa FA tunaenda kuoa. Yaani ile tuna send off. Send off. Alafu ligi kuu mwanangu ndoa yenyewe. Yaani tumejipanga, tuna yaani safari. Tumekuja guest mke wetu katufuata. Tumekula karanga za kutosha, mke wetu ametufuata. Kwa sasa ndani ya mji wa Zanzibar matisheti yanakatiza mara nyekundu, mara njano, mara kijani. Lakini mimi mwenyewe hapa nilikuwepo kama referee, nimepiga nyeupe, nimepiga kijani na black. Kwa hiyo siko upande wote, ni wako seneta mpambanaji asiyekatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Hii ni kutoka Focus Digital, Focus DIGITO. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter.